Najma ndiye ambaye ametuletea mkasa katika msimu huu. Najma ni binti wa Tanzania. Najma anasema mimi ni naye baba na mama na tumekuwa tukiishi na mimi kupata ufahamu hii ndio familia yangu. Lakini mimi nina asili ya kishombe shombe. Najma anasema nina asili ya kishombe shombe. Mimi nime zaliwa kwa upande wa baba, babangu anatoka kwenye nchi za Kiarabu. Najma anasema lakini alikuja hapa Tanzania na ndipo alipokutana na mamangu na wakaanza maisha na mimi hatimaye kuzaliwa katika familia hii na nimezaliwa peke yangu. Najma anasema wakati napata ufahamu naona tu tunaishi vizuri baba pamoja na mama. Lakini nakumbuka nikiwa nipo elimu ya msingi, nakumbuka siku moja nilisikia mizozano kati ya babangu pamoja na mamangu. Mamangu alikuwa ni mtata kidogo, ni mkali, mkorofi kidogo. Na baba alikuwa sio mtu wa kuzungumza sana. Yeye ni mkimya tu na anapokasirika mwepesi sana wa kuondoka na kwenda kwenye mishe zake. Tena anaweza asirudi hata siku mbili, akarudi labda siku ya tatu akaendea tena kugombana. Nilianza kunoti kuna migogoro kwa wazazi wangu. Najma anasema hapo nilikuwa nipo elimu ya msingi. Lakini migogoro kati ya babangu pamoja na mamangu, mimi kama mtoto sikuwa najua vyanzo ni nini. Lakini ninachojua mama umsema sana baba, ulalamika sana kuhusu baba. Na mara nyingi mama amekuwa akisema hujatulia kabisa. Yani umekuja hapa nchini kwa ajili tu ya kuhangaika na wanawake. Hutosheki. Nilijua kama tutaanza kuishi pamoja utatulia. Lakini kutwa wewe ni macho yako kutazama tu wanawake wengine. Haya, leo unaenda wapi tena? Unadhani unaweza kumaliza wanawake wa Kitanzania wote? Unadhani unaweza kuwamaliza? Zaidi watakumaliza wewe. Nikiwa katika umri mdogo nilikuwa nikisikia maneno haya ambayo mamangu akimwambia babangu. Lakini babangu yeye alikuwa sio mtu wa kujibu. Hunyamaza tu. Zaidi ataondoka na kuto kurudi nyumbani. Nilizidi kuona maisha haya tukaendelea kuishi. Sikuwa napenda kuishi maisha haya. Lakini ndio maisha tulikuwa tunaishi. Nakumbuka hata siku moja Najma anasema mama alimpokea baba kwa jaziba kweli. Akawa anasema nipige sasa. Nipige na kuambia nipige. Uwezi ukawa unanipotezea muda kwenye maisha yangu. Umekuja umeniharibia kila kitu, umeniharibia future ya maisha. Lakini ukae tutulie huwezi. Sasa hivi unaanza kumtafuta mwanamke mwingine ili ukamharibie maisha yake. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo mama alikuwa akisema. Sasa baba akawa anasema najua unataka nikupige. Lakini mimi sina utaratibu wa kumpiga mwanamke. Simpigi mwanamke mimi hata siku moja. Hayo sio maisha yangu. Hayo sio maadili yangu mimi. Kama uwezi tukae tuzungumze, unapenda ugomvi, basi mimi sitaruhusu nipate hasira nikupige wewe. Sitakupiga. Najma anasema ni maisha na nilizidi kuyashuhudia haya katika safari ya maisha ambayo tunaishi. Siku zilisonga mbele. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko nyumbani na mama. Baba alikuja, ilikuwa majira ya usiku. Baba alipofika akasalimia kwa mama, akanisalimia mimi, na ni baba ambaye ananipenda sana. Migogoro yao ipo, lakini naona mama ananipenda, naona baba ananipenda tu. Na mimi kiasili nimefanana sana na baba. Siko kabisa kwa mama. Nywele zangu, rangi yangu, kila kitu nimechukua kwa baba. Nakumbuka sana usiku huu kwa sababu alipofika tu baba na kusalimia mama akasema, yani hakuna mwanaume nimemchoka kama wewe, ni mzigo kwangu, yani nimekuchoka. Najma anasema sasa kwa sababu ya umri nilokuwa nao, pengine sijui kiundani zaidi ni nini ambacho baba ukifanya zaidi ambacho kinamjeruhi mama kila siku. Sasa sijui. Nakumbuka mama akasema naomba tu tuachane. Kila moja achukue ustaarabu wake.
kila moja angalia maisha yake, siwezi kuendelea kuishi ya maisha, siwezi. Na naomba unaponyanyuka na mguu wako hapa, unaondoka, naomba uondoke na mbwa wako huyu. Najma anasema mimi niko pembeni sasa, na sia mama anasema kwamba baba akiwa anaondoka aondoke na mbwa wake. Sasa hapo nyumbani sisi tunafuga mbwa. Sikuwa na akili kwamba mbwa anayezungumziwa ni mimi hapa. Sasa mimi najiuliza, yani baba kwa hiyo kitu cha thamani hapa aondoke na mbwa? Yani atuache sisi hapa yeye aondoke na mbwa? Baba akasema, nikwambie kitu. Ninatamani siku zirudi nyuma nisikutane na wewe kwenye maisha yangu. Yani kama kungekuwa na uwezekano wa kurudisha nyuma siku, ningerudisha na ningefuta historia ya maisha yangu kukutana na mwanamke wa Kitanzania na kupata naye mtoto. Baba alizungumza maneno haya mimi nikiwa nasikia. Mama akasema, narudia tena. Unanyanyua mguu wako, sijui unaenda wapi. Unarudi uko kwenu. Naomba uondoke na mbwa wako. Ondoka na huyu mbwa. Siwezi kukaa na mbwa mwenye muonekano kama huyu. Naomba uondoke naye. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Sasa katika ugomvi ndo unagundua kwamba mbwa ni mimi. Ambaye mama anamzungumzia mbwa ni mimi hapa. Sikujisikia vizuri. Hao watu ugombana sana. Lakini kwa nini mama afikie kipindi kuniita mimi mbwa? Yaani ina maana ugomvi wao unasababisha mama aniite mimi mbwa? Najma anasema, niliona hiyo kwa mama na baba akisema anatamani miaka rudi nyuma, afute kumbukumbu kama alishaye kupata na mamangu mtoto. Yaani isiwepo kabisa. Kwa hiyo mimi sasa ina maana ndio tasimama hapo na itaendelea kumpa kumbukumbu kwamba mimi nilipata mtoto na mwanamke wa Kitanzania ambaye ni mimi hapa. Nakumbuka baba aliingia ndani na kuchukua nguo zake. Na akawa anasema, ninaondoka, nitaenda mbali, hamtaniona tena. Huku mama akisema, ninakwambiaje utaondoka na huyu mtu? Utaondoka na huyu mtoto unamwachia nani? Ni nani unamwachia mtoto? Aliyekwambia anataka mizigo ni nani? Utajua utakapompeleka. Umchukue, ukamuue, ukamfukie, ukamzike mzima mzima, mimi sitaki kujua. Nataka nirudi kwenye maisha yangu. Nataka nirudi pale tulipokutana mimi na wewe, wakati unanidanganya na kunilaghai. Sitaki kizuizi chochote. Naomba uchukue mbwa wako uondoke naye. Baba aligoma kuondoka na mimi akisema, hiyo futa, ninafuta kuanzia leo, sijakuwahi kukutana na mwanamke wa Kitanzania, ninafuta kuanzia leo na sina mtoto Tanzania. Sina, ninaondoka na sitarudi tena na sitaonana na ninyi tena. Mama anamshambulia baba aondoke, lakini akiondoka aondoke na mbwa wake. Nikaanza kulia kwa sababu hawa wote wawili hakuna anayenitaka mimi. Baba anitaki, mama hanitaki. Lakini baba aliondoka. Hakujali kilio changu. Hakujali vile ambavyo nilimwambia baba usiondoke ukatuacha. Hakujali. Na hata nilipoenda kushika miguu yake, baba asiniache. Aendelee kukaa na sisi pamoja, tuishi maisha kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Alinisukuma akaniambia niondoke hapo. Najma anasema, nilibaki na mama. Mama ambaye ameniita mbwa na amesema hataki naye kuniona na anataka arudi kwenye maisha yake. Najma anasema, sasa mimi namjua mamangu, sijajua hayo maisha ambayo mama anazungumza ni maisha gani, ambayo mimi nikiendelea kuwa naye nitafanya pengine yale maisha yasiwe kama vile alivyokuwa anataka yeye. Najma anasema, na tangu hapo nilianza kuona mabadiliko makubwa sana kwa mama. Yaani siku mbili nimekaa hapa, mama anasema, hivi kwa nini wewe mbwa umebaki hapa na mimi? Huyu ni mamangu, mamangu mzazi kabisa. Mamangu wa pekee kabisa. Mimi nikawa nalia, namwambia mama, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi sio mbwa, mimi mama ni mtoto wako. Akasema, sina mtoto kama wewe. Nimemwambia aje akuchukue kwa sababu sitaki kwenye maisha yangu, sikutaki. Sasa sijui namna ambavyo wao wanawasiliana
na akisema atakuja tu kukuchukua, atakuja tu kukuchukua. Mimi ninachojua mama ni mtu ambaye upenda sana watoto wake, wathamini watoto wake na apendi kuona mtoto wake anapatwa na jambo baya lolote. Lakini mamangu alikuwa tayari niondoke pale nyumbani, niambatane na babangu huyo, na atakaponipeleka popote yeye hatajali. Nakumbuka siku ya tatu toka baba ameondoka, ilikuwa majira ya 2 usiku, nimeshajipumzisha. Mama alikuja kuniamsha, amka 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 amka. Najma anasema nilipoamka niliona begi langu limeshaandaliwa. Nikamwambia mama kuna nini? Akasema sio kuna nini. Unasikia? Sio kuna nini. Siwezi kukaa na mkosi ndani ya nyumba yangu. Unasikia? Utaenda kwa babako. Nikaanza kulia. Nikamwambia sasa mama, sasa hivi usiku mimi nitaenda wapi mama? Akaniambia utaondoka hapa kwangu. Unasikia? Utaondoka hapa kwangu, mimi sitaki kabisa kukuona. Utaondoka hapa kwangu. Mama amenitolea macho. Yaani amenitolea macho. Anachokisema na kimaanisha. Nikaanza kulia. Nikamwambia mama mimi siondoke. Mimi siondoke mama. Saizi ni usiku mama. Unanipeleka wapi mimi saizi ni usiku? Nitawezaje mama kukaa huko nje mimi peke yangu? Mama alinifukuza, mamangu mzazi. Majira ya usiku niondoke niende kwa babangu. Sasa babangu mimi ninampata wapi? Ninampata wapi? Akaniambia utamtafuta huko huko, mbele ya safari utampata. Hata ukija kesho hutakuta mtu hapa. Utakuta kufuli, sitaki kabisa kukuona. Najma anasema mamangu mzazi kabisa, mamangu kipenzi, alinifukuza. Yote hii ni kwa sababu ya migogoro ambayo wamekuwa kipitia baina yeye na baba. Begi ambalo mama alinipa, nakumbuka nilitoka hapa nyumbani, lakini naenda wapi? Wapi ninaenda? Akili kanipa kwa haraka, kuna mjomba. Ninaye mjomba wangu, japo yeye anakaa nje ya mji. Kwa hiyo kwa usiku ile akili kanipa labda nimtafute mjomba, lakini mama hajanipa hata nauli. Yaani unajua kumfukuza mtu baki usiyemjua, hata mtu baki huwezi kumfukuza hivyo. Lakini alinifukuza hivyo mimi. Niliendelea kulia, nilifanikiwa mpaka kufika stand. Nataka niende kwa mjomba. Mjomba atanirudisha tu kwa mama, atanirudisha tu. Sikuwa na simu kwa maana naweza nikamtafuta mjomba nikaongea naye. Nilichofanya, nilibaki pale nikiwa na begi langu. Nakumbuka mama moja akaniambia, wewe binti mdogo unafanya nini hapa saizi? Nikaanza kulia. Unalia nini? Nikaanza kulia. Mama amenifukuza. Mama amekufukuza? Kwa nini amekufukuza? Umemkosea nini? Nikamwambia sijamkosea kitu chochote, amenifukuza, anasema hataki ukaa na mimi. Huyu ni mama tu ambaye wala sikuwa namjua. Akaniambia sasa nataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka kwenda kwa mjomba. Mjomba wako anakaa wapi? Nikamwambia mjomba wangu anapoka. Akasema lakini saizi ni usiku. Saizi ni usiku. Hata upatikanaje magari ya kwenda huko sio rahisi. Kwa nini mama yako asingekuacha akufukuze mchana? Kwa nini anakufukuza hivi usiku? Mama yako ni ana akili kweli? Ni mama wa namna gani huyo? Haya maneno alizungumza huyu mama. Huyu mama akasema basi ngoja nikusaidie. Usaidizi wangu itabidi ulale hapa hapa stand. Ila kuna mtu namfahamu hapa atakuangalia hapa. Ili asubuhi upande sasa gari la kwenda huko kwa mjomba wako. Kwa hiyo msaada alinipa pesa ambayo inaweza ikanisaidia mimi kwenda kwa mjomba. Na mimi akili yangu inasema nikifika kwa mjomba, mjomba lazima atanirudisha nyumbani. Ataweza kusaidia hasira ya mama ipungue. Najma anasema kweli nilikaa hapa mpaka panapambazuka. Asubuhi nilipata usafiri na kuanza safari kwenda mpaka kwa mjomba. Nimefika kwa mjomba, mjomba ananishangaa. Yaani nimekujaje hivyo? Na mbona niko na begi? Nimepatwa na nini? Nikaanza kulia na nikimwambia mjomba mama amenifukuza, tena amenifukuza usiku.
mpaka nakuja hapa nilala kwenye stenti ya magari. Mjomba akaniambia, wewe imekuwaje? Kwa nini akufukuze? Nikamwambia baba jinsi ambavyo ameondoka pale nyumbani na jinsi ambavyo walikuwa kibishana, kila moja anitaki. Yaani mimi kila mtu anitaki. Nikaanza kulia. Nakumbuka mjomba akasema ni mpuzi huyu. Mpuzi ana akili. Ngoja nimpigie simu. Kwa hiyo mimi nikiwa niko pale pale na mjomba alimpigia simu. Mama alipokea simu. Nakumbuka sana. Mjomba aliweka loudspeaker. Akamwambia, "Hivi nini unafanya? Ni kitu gani cha kipuzi unafanya? Unamfukuza binti, mtoto usiku. Humpi hata nauli. Unamfukuza hivyo, unataka aende wapi? Akutane na watu wabaya. Anakutana na watu wabaya wanamfanya kitu kibaya inakuwaje?" Naikumbuka sauti ya mama siku zote za maisha yangu. Mama akasema, "Simtaki huyo mtoto." Nilisifuta kwenye kumbukumbu zangu kama mimi nilikutana akitaja jina la baba. Kwanza mtoto mwenyewe hajachukua kwangu chochote. Aende huko kwa babake huko. Sasa mjomba akamwambia, "Mbona unafanya mambo ya ajabu sana? Unafanya mambo ya ajabu kana kwamba huyu sio mwanae. Yaani sio mwanao huyu. Yaani wewe kama sio mama. Huna uchungu na binti yako? Yaani migogoro baina yenu ikufanye umtendee hivi mtoto wako?" Nasema acha ujinga, ninakuja hapo na nakuja na mwanao. Huyu ni mwanao. Mtoto ni wa mama. Hiyo akili ya kusema aende na babake, aende na babake wapi? Huyu ni Mtanzania. Huyu ni ndugu yetu, ni mtoto wetu. Wewe unasema aende naye wapi? Huyo mwanaume ulikutana naye wapi? Si ulikutana naye katika mishimishi zako za maisha za kuhangaika? Unakujua hata kule kwao? Ulishaye kwenda kwenye nchi yao? Si ulikutana naye hapa? Sasa leo kwa nataka kumfukuza mtoto wako aende kwa mwanaume ambaye hata uko kwao hukujui vizuri zaidi. Nakumbuka mama akasema, "Unajisumbua tu. Cha kusaidia mbebe huyo mtoto ampeleke kwa babake, mimi simtaki. Na hata mtakapokuja hamtanikuta hapa. Nina safari yangu muhimu sana nataka kuifanya. Nataka nirudi kwenye maisha yangu. Sitaki kabisa kuendelea kupoteza muda." Alikata simu. Kwa na mimi ninasikia mazungumzo yote ambayo mjomba aliongea na mama. Mjomba kaniambia, "Mama yako kuna muda anakuwa hayuko sawa. Usijali. Kesho au kesho kutwa tutaenda kwa mama. Mimi nitaongea naye atakaa sawa. Ni hasira. Ni hasira tu." Nikamwambia, "Lakini kwa nini anifanyia hivi mimi? Sasa mimi nimekosea wapi na kati mimi sio baba aliyemkosea? Na mimi nampenda mama na napenda kuishi na mama. Wala sipendi kwenda huko kuishi na baba." Nakumbuka mjomba akaniambia, "Kila kitu kitakaa sawa. Tutaondoka tutaenda." Nakumbuka tulikaa hapa siku mbili kwa mjomba. Na mjomba alichukua na begi langu tuambatane pamoja twende mpaka kule kwa mama. Najma anasema, "Kama ambavyo mama aliniambia anavyonifukuza, nitakapoenda sitamkuta, nitakuta kufuli nje." Na ndicho tulichokikuta. Mama ameondoka. Tukauliza, tukaambiwa sio kwamba tu ameondoka, ni kwamba ameweka tu amefunga kufuri, lakini ameshabeba kila kitu humo ndani, hakuna chochote. Naona tu labda watakuwa wamezungumza zaidi na mwenye nyumba, labda mwamtafute mwenye nyumba. Nakumbuka mjomba alimtafuta mama. Mama alipokea simu. Akamwambia, "Embu niambie uko wapi tuonane tuongee. Usifanye mambo kama mwanamke mpombavu. Unajua nimekuja hapa kwako. Niambie mahali uliko ikiwezekana nikufuate." Mjomba hakuweka loudspeaker. Lakini maneno ambayo mjomba niliona anayazungumza, ina maana mama hakuwa ananizungumzia mimi vizuri. Sijui wapi nimemkosea mama. Sielewi kosa langu ni nini yani. Nakumbuka mjomba akaniambia, "Usijali. Unasikia, usijali, kila kitu kitakaa sawa. Mama tutampata. Tutampata mama." Nikamwambia, "Sasa iko wapi?" Akaniambia, "Wala usijali, tutampata." Lakini tulikuwa tumesha kuja na begi, yani tuje
tuzungumze hapa na mama, na mimi niendelee kukaa hapa na mama kwa sababu mimi bado nasoma. Lakini mama hajajali hilo. Ilibidi niondoke tena na mjomba. Niende kule kwa mjomba. Mjomba kaniambia, unisamehe sana. Sina namna nyingine. Napambana kumtafuta mamako, lakini sasa amezima kabisa simu zote. Nimeuliza watu lakini hakuna mtu anajua yuko wapi. Hauna namna Najma, itabidi tukae hapa pamoja kwa sababu elimu bado inakuhitaji. Akili za mamako zitakaporudi sawa, kila kitu kitakaa sawa. Lakini nakumbuka nililia sana. Nililia sana. Lakini sikuwa na namna. Mjomba hapa ana mke na mtoto mmoja. Mjomba ni mpambanaji, anafanya shughuli zake. Mara nyingi sana anasafiri. Kwa hiyo nikajikuta naishi maisha mapya kabisa ya kwenda kuishi kwa mjomba. Na mimi sio kwamba sina wazazi, nina wazazi wangu, nina babangu, nina mamangu. Babangu hatuna taarifa yoyote kumuhusu mpaka sasa hivi. Mama taarifa ya mwisho ndo kama nilivyokueleza. Wameniacha, niko hapa. Nilianza kuishi hapa. Mjomba alinipambania na kuhakikisha naendelea na masomo. Nimekaa hapa wiki mbili, yani wiki mbili. Mke wa mjomba alinitamkia maneno. Yaani jamani, ya maisha ni ajabu sana. Mtoto unadhani ni yatima. Ulivo na nywele nzuri, ulivo na rangi nzuri, ukitokeza hivi kama mtoto wa tajiri, lakini kumbe una wazazi vilaza, vilaza, vilaza. Sasa ujinga wazazi wako wanakuja kutupa sisi wengine mizigo. Haya maneno aliyazungumza, sikupendezwa nayo. Lakini nilinyamaza kwa sababu sikuwa na namna nyingine. Haya yote anatueleza ndugu yetu anaitwa Najma. Leo ndio ikiwa siku ya kwanza tunaanza mkasa huu. Binti ambaye amepitia mambo mengi katika safari ya maisha, nasema mimi kiasili ndio niko katika ushombe shombe. Tukisema hivyo ni lugha nyepesi ya kuelewana. Mama ni Mtanzania na baba anatokea katika nchi za Kiarabu. Wamekutana, wamepata mtoto anaitwa Najma. Lakini changamoto ambazo anaanza kuzipitia baada ya wazazi wake kuingia migogoro. Ripoti ya leo ubaoni. Hii ni safari ya mpendwa wetu, rafiki yetu anaitwa Najma. Najma anasema, nilizidi kuyasikia maneno ya namna hiyo ya dhihaka, ya kukarahishwa hapa nyumbani. Lakini kwa sababu nilienda shule, nilirudi, nikapata chakula, nikafanya kazi za nyumbani za hapa na pale, nikapumzika kesho yake mpaka kucha, nikaenda shule. Na huku mjomba akiniambia, utazoea tu, utazoea, na kama kuna changamoto yoyote naomba uniambie. Chochote unachokihitaji naomba uniambie. Wala usiwaze mama atarudi tu na baba atarudi siku moja, tena mtajumika kama familia na mtaishi maisha yenye amani kama ilivyokuwa mwanzoni. Haya ni maneno ambayo mara zote mjomba wangu alinitia moyo. Na akiniambia elimu itakusaidia sana uweze kufikia pia ndoto zako. Nataka nikwambie, hata kama babako na mamako wataendelea kuwa wasumbufu katika kutengeneza mahusiano yao na mwisho wa siku wa kuchukua, mimi na kuahidi nitafanya kila kitu kuhakikisha ninakufikisha kwenye ndoto zako. Kwa hiyo usikae kinyonge. Unapokaa hapa nyumbani, hii ni familia yako. Hii ndio familia yako ya sasa hivi. Kwa hiyo kuwa na furaha. Basi mjomba akiniambia maneno kama hayo, ninapata furaha. Na siku zinaendelea kwenda na maisha yanazidi kusonga mbele. Najma anasema, nimekaa hapa miezi sita. Miezi sita ni miezi ambayo sasa nimeanza kujifunza vitu vingi na nimeanza kuishi maisha yenye mabadiliko tofauti na mwanzo. Na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote inayomhusu mama na hakuna taarifa yoyote inayomhusu baba. Ila anachokijua
ni kitu kimoja. Nyakati ambazo tulikuwa tukiishi na baba tu vizuri, baba alishaye kunipeleka kwa mdada mmoja ambaye aliniambia yule ni mtu ambaye wanatoka naye kwenye ile nchi alikotoka, ila yeye yuko hapa Tanzania muda mrefu, yuko anafanya tu mishe zake kwa muda mrefu. Kwa hiyo alinipeleka kule na akanisalimia, na huyo mtu kuniona mimi sasa ni ndugu yao. Unaona, sio kama tunaelewana. Najma anasema kuna mtu ambaye babake alishaye kumpeleka, huyo ndiye ambaye yuko pia kwenye kumbukumbu kwamba yupo mtu ambaye wanatoka nchi moja na baba. Najma anasema niko hapa na ndugu zangu hawa na yule ambaye baba aliwahi kunipeleka, lakini sasa sijui yuko wapi, sijui vitu vingi zaidi kumuhusu. Kwa hiyo bado naishi hapa, ila mabadiliko yamekuwa makubwa sana kwangu kwa maisha ambayo tunaishi hapa. Manyanyaso ya hapa na pale pia yalianza, na hii yakaniondolea furaha na amani ambayo nilishaanza kuipata na kuhesabu hii ni familia yangu. Haya yote anatuambia ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Najma, moja kati ya simulizi nzuri sana, akitueleza jinsi ambavyo amepita katika changamoto kutokana na wazazi wake kukutana wakiwa na nchi tofauti. Basi tuyasikie mengi kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Najma. Na mimi niwashukuru sana hapa wasanii wangu ambao wamenipa nafasi. Kikubwa zaidi nikwambie tu una nafasi ya kuendelea kufurahia unapotumia Airtel, kwa sababu Airtel wameboost dakika kwa shilingi 500, sasa hivi unapata dakika 100. Yes, ni dakika 100. Hizi zitakufanya uzungumze saa 24 kwa raha zako. Awali ilikuwa kwa dakika kwa 500 unapata dakika 40, lakini sasa hivi mambo ni mazuri, dakika 100 hizo hapo. Piga tu nyota 149 nyota 99 reli, chagua hapo namba 4, anza kufurahia kuongea zaidi Airtel smartphone network. Sasa tuko tunaendelea mbele, mimi nikukumbushe pia jambo zuri jamani. Muda wetu unaruhusu wa mshindo milionea, endelea kuweka buku yako, endelea kuchangamkia nafasi hii kwa sababu muda ni sasa. Yes, na mimi nikirejea basi zoezi ni rahisi tu, tutalikamilisha. Toka mtaa wa 14 hadi mtaa wa 22 tunalizungumzisha taifa. Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel. Hello. Hey, hello boss. Hey. Nimeshafika hapa na mzigo wako. Sawa. Kunja kushoto. Moja kwa moja utaona duka. Yo. Simama hapo kisha nipigie tena. Aya. Boss, usikate simu. Tuendelee kuongea mpaka tutakapoonana. Sasa naona kama dakika zako zitapotea bure bwana. Hakika. Usijali boss. Airtel ameniboost na dakika za bando. Furahia kuongea zaidi ukiwa na Airtel. Tumeboost dakika kwenye bando zaidi ya mara mbili kwa bei ile ile. Kwa shilingi 500, sasa utapata dakika 100 za kutumia kwa siku moja. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli kufurahia kuongea zaidi. Airtel, the smartphone network. Azam TV tunakwambia Aprili sio utani, ndio maana tunaleta kwenu vitu vipya. Mtiririko upo hivi: kuanzia tarehe 1 Aprili tunakuletea tamthilia mpya kutoka Uturuki ya Otman, Azam Tour, saa 4 usiku. Siku hiyo hiyo tunatambulisha kwenu tamthilia kutoka India iitwayo Kesari, kuanzia saa 2 usiku Azam Tour. Na tarehe 3 Aprili tunasogea uwanjani ambapo tunaona dabi ya sukari Jumapili, Mtibwa Sugar na Kagera Sugar kwenye vita vya utamu. Tarehe 4 Aprili tunaleta kwenu tamthilia mpya ya moyo ndani ya sinema zetu. Na tarehe 6 April, Azam FC na Yanga, Azam Sports 1 HD. Tarehe 7, Coastal Union na Simba, Azam Sports 1 HD. Tarehe 19 April, tunawasogezea tamthilia